Juu nilisumbuliwa na ndoto sana, ikanipiga vita, ikanipiga nikiambiwa niuze hiyo ploti. Sikuwa najua ni nini inaendelea. Nikaambia niko na kesi kule, kuna pesa imepotea. Na tulikuwa watu wawili na kila mtu anatakikana pesa. Na muniuzie hiyo ploti, mnitumie hizo pesa ndio niweze kutoka kwa hii shida. Na juu Saudi kunatokanga stori za kutisha, nikafikiria watastuka na watangangana kuniuzia ile ploti. Kingori. Kumbe ploti mzee aliandikishanga majina zake. To the lower eastern part of Kenya, we have heeded your call. Here we are, Machakos County. Our guest today, Maureen Mbadha, tells us that she has spent the last 13 years at the Gulf. In her own words, the Gulf was a paradise, yes, but in Kenya, it was hell. Why the two contrasting pictures? Let's sit down with Maureen and hear how this transpired within these 13 years. My name is Kingori Wangeshi. This is my story right here on Tuko. Let's dive in. Kwa majina naitwa Maureen Mbadha kutoka Machakos. Mother wa mtoto mmoja, kijana amemaliza form 4 last year. Nilisomea Weta Primary School. But sikuweza kuendelea. Nili drop out nikiwa standard 3. Wakati nikawa nafanya kazi za nyumba. Kakuja nikafikia mahali nikaanza biashara. Nimefanya biashara zaidi za utawala. Huko Meango, Kayole, Saidi za Jiro. Ndio ikakuja ikafikia mahali nikakuja nikasikia hizi fununu za kwenda Saudi. Though wakati ya kukuwa rahisi, kulikuwa vitisho nyingi, hakuna mtu angetaka mtu aende Saudi. But mimi kama mimi nikacheza kama kimimi, nikajificha juu nilikuwa na ndoto zangu. Wakati ndio nilikuja nikaongea hii Saidi ya kina mamangu anikalie na mtoto kwenye amezaliwa ni huku Mbioni. Nikaacha mtoto huko, ndio nikaanza hizo process za Saudi. Mwanzo kwenda Saudi, ilienda 2011. Na wakati nilifika kule, kulingana na vile tulikuwa tunasikia huku, nilifika kule nikaona sio free kama huku Afrika. Huku unafika, unanyang'anywa passport, nguo kule ni tofauti. Kila kitu yani ilibadilika. Lakini juu kazi ilikuwa iko vizuri, nilipatana na watu wazuri. Cha kwanza walikuwa wanataka mtu mwenye amesoma. Na ule agent alinifanyisha interview, hakuwa anajua mimi sijasoma. Wakati sasa mimi nilifika pale, nilipata huyo mwanaume mdosi alikuwa ako India, alikuwa ameenda safari India. Sasa na juu mimi kuna ombi nilikuanga nimeomba Mungu hapo before, nilikuwa naambia Mungu, ndio sio kupenda kwangu nikatoka shule, nilikuwa nataka Mungu anipatie ile knowledge. Nilipata vitabu pale, kulikuwa store ya vitabu dictionary. Yaani Mungu tu aliniongoza. Hapo ndio nilianza kujifundisha kuandika Kizungu bila wao kujua. Na tulisafiri maeneo kadhaa na wao kujua kama sikuwa nimesoma. Na yule akaniamini, juu alikuanga mwalimu na kutasa zingine ananiletea vitabu nimmakia na nionyesha vile na mmakia. Sasa nikawa zaidi nazidi kupata ile nini pale kwa zile vitabu za shule. Nikawa napata maarifa zaidi kutoka kwa zile vitabu na pia alikuwa na vitabu mingi. Sasa miaka 2 kwangu tuseme ilikuwa rahisi juu mimi nilikuwa masomo, kando na kazi mimi nilikuwa shule. Kazi haikuwa ngumu kwangu juu mimi ni mtu nilikuwa nimesafa huku Kenya ama nilifanya vitu nyingi huku Kenya. Sasa kule mimi sikuona uzito. Uzito ni ile tu ya kukaa ndani, but hiyo kwangu ilikuwa changamoto. Nikachapa miaka zangu 2. Nikarudi huku Kenya 2013. Wakati uliporudi, familia ilikuchukulia namna gani? Na kwa sababu ulituambia ulijificha ukienda. Wakati walijua niko kule, kwanza niliwadanganya, si kuzidi kuambia tinafanya kazi ya nyumba. Wakuingilia sana lakini si kuonesha nafanya kazi ya nyumba, wasiku ile wanafuatilia juu wangejua zaidi. Mimi singetimiza ndoto zangu, lakini juu mimi niliamua kungangana na hiyo mjengo, ndio maana si kutaka kuambia familia mambo mingi. Lakini communication kule ilikuwa rahisi juu mtu hakuwa anaruhusiwa wakati huo kukuwa na simu. Ulikuwa unapewa simu mwisho wa mwezi wakati umetuma pesa. Ndio sasa nilikuwa napewa simu wakati kama nimetuma pesa na nilikuwa natumia bibi ya Steph Bro. Though alipass 2020. Pole.
na hakukuwa communication, but alinifanyia vizuri sana juu sasa mimi nilikuwa naongea naye namtumia pesa alafu naye anapatia bro. Sasa ndizo zilitumika kujengea mamangu. Okay. Sasa mimi wakati nilimaliza Saudi kurudi huku, nikakuja nikapata familia wako sawa, kanikaribisha. Nikapata kwetu kumechange, hata nikashindwa kuingia juu niliona ni kama White House. Na nikashukuru Mungu kuona miaka 2 kuna kitu nimefanya at least. Absolutely. Nikakuja nikakaa kidogo, nika apply job ya kwenda Dubai. Wakati niliapply job ya kwenda Dubai, ilikuwa na challenge, na nilikuja nikaenda 2014 mwezi wa 2 February. Wakati nilienda kule, nilipatana na Msomali. Na alikuwa na watoto 7. Na haikuwa rahisi. Juu mimi kazi yangu nilifanyishwa interview ya cleaner. Haikuwa rahisi, but tulipambana na nikataka kubadilisha ile place, but wao walikuwa wamependa kazi yangu, nikawa na vita kubwa sana, hakuwa nataka kuniachilia. Na mimi nisitaki kuwafanyia kazi juu niliona kuna vile niliona hatutaelewana. Mimi nilingangana nitoke, nikajaribu mara ya kwanza. Hawakuweza kuchukua serious. Nikajaribu mara ya pili, hawakuweza kuchukulia serious. Mara ya 3 niliandika barua. Nilichukua nikaandika barua na ilikuwa a very humble. Nikawaambia mimi najua mlitumia pesa zenu kunitoa Kenya. Na najua mlinileta hapa juu ya kazi. Kuna ombi moja tu nataka kwenu. Siwezi taka pesa yenu yenye mlitumia juu ya visa ipotee. Naweza taka tuende kwa ofisi, kuna jambo nataka tukaongelee kule. Ule mwanaume alikuwa na kampuni zake, hiyo siku alisimamisha kazi na akaamua tuende kwa ofisi. Wakati tulifika pale, mwanamke alikuwa amebeba ile barua. Wakati tulifika pale, tukasalimiana kwa ofisi na mwanamke akapeana ile barua. Ikasomwa. Mimi badala ya kuitwa niulize maswali, niliulizwa kama nahitaji wifi. Nikonektiwe kwa simu. Nikasema nikaulizwa ni chakula gani nataka. Nikaitishiwa chakula na ofisi. Wale wakaulizwa kazi ya Morini iko aje. Wakasifia kazi yangu. Na wakaambiwa endeni nitawaita. Mimi badala ya kuulizwa maswali mbona unakataa kufanyia mtu kazi, si kuulizwa maswali. Niliambiwa unaweza taka sponsor mwingine. Nikasema ya. Ndio walichukua driver, nikaenda nikachukua vitu zangu. Haikuwa rahisi pale kwa Msomali, alistuka kuamini nimemuruka hivyo. Ndio nikatafutiwa place nyingine. Ulikuwa umekaa nao miezi kama ngapi? Nilikuwa nimekaa huko miezi tuseme 5 ama 4 na kitu hivi. Okay. Ndio sasa nikatafutiwa place nyingine. Nikaenda nikafanya kama nikiwa na wiki 2. Ikuwa mbaya hiyo yenye sasa nilienda ya pili. Ikuwa mbaya. Tukiwa na wiki 2 tulipata ajali tukitoka Abu Dhabi tukikuja Sharjah. Ajali ya na gari ya barabarani. Yeah. Oh, pole. Sasa wakati tulipata ajali tukapelekwa hosi, lakini pale kuna vile nilifichwa juu maskali walikuja pale na ilikuwa barabara iko busy. 4 za kuteremka 4 za kupanda. Sasa ilikuwa barabara iko busy. Wakati watu walitolewa kupelekwa hosi tukaenda, nilikuwa tu na nini kidogo tu kwa kichwa. Tukaenda hospitali, tukatibiwa, tukatoka kule. But sikuendelea na ile kazi. Niliamua kurudi huku Kenya. But kazi ikuwa na shida, but mimi niliamua kurudi huku Kenya. Ndio nilikuja hiyo 2014 mwezi wa 6, mwezi wa 7. Ndio nilikuja huku. Nikakaa huku kidogo huku Kenya. Ndio nika-apply kazi ya kuenda Saudi Arabia again. Niliendanga Saudi Arabia 2014 mwezi wa 9 tarehe 3. Nyota unayo. Na wakati nilienda kule, namshukuru Mungu juu sasa nilikuwa ex-Saudi. Nilikaribishwa sasa kama mwenyeji. Wakati nilifika kule, hii ya pili sasa ilikuwa better hata kuliko ile ya mwanzo. Huku kwenye sasa nilikuja nikakaribishwa, nikaoneshwa kazi yangu nayo ilikuwa ya cleaner. Na nikaendelea na kazi yangu pale, nilikaribishwa vizuri.
Hapo ndio nilipata ma brothers, nikapata ma sisters, na kila mtu pale akanipenda kwa upupi. Juu kuna kitu moja nilijifunza hizi miaka nimeaso, nilijifunza kwanza kukaa na watu, na nikajifunza kukua mnyenyekevu, na nikajua sira ya vita ni unyenyekevu na kufanya kitu ikiwa right than kuteka advantage. Juu wakati unateka advantage ujui mwenye anakutazama. Wakati unateka kitu for granted ujui mwenye anakutazama pale, na unaweza ukajiletea madhara. Saudi nikaingia 2014 wa mwezi wa 9. Contract yangu ilikuwa ikuje kuisha 2016 but sikukuja. Kila mwaka nikawa niko na hiyo nafasi ya kuja huku kila mwaka but sikuwa ikuja. Nikakuwa Saudi for 11 years. So nimekuja juzi, sasa ndio niko na miezi 2 hapa Kenya. Na hizo ndani hizo miaka 11 ile lafu nimepata Saudi. Tupe hiyo experience ya Saudi Arabia for that long. Sidhani tumefanya interview mtu ambaye amefanya kazi Saudi Arabia miaka mingi hivyo. Mwaka 1, 2, 3 hadi 11. Sikuwa nakuja na nilikuwa na hiyo opportunity ya kukuja. Juu kule nilifilato more than huku. Na pia kule nilikuwa nasumbuliwa sana na depression. Kuna vitu nyingi zilikuwa zinaendelea huku Kenya. Na ile kitu kwanza ilifanya nikaishi na wale watu kwa heshima. Kwanza mimi nilijifundishanga kujitegemea. Kuna watu wengi wanaenda kule Saudi wanaambiwa na agent utakuwa unapewa wifi free, utakuwa unanunuliwa hii. Sasa zile vitu kama uzioni inakuwa ni vita, unaseti mind yako ni kama mateso. Kitu moja kule nilijifundisha kujitegemea. Nilienda nikapata place ina wifi, mimi nilikuwa najinunulia wifi. Kila kitu yenye nahitaji nilikuwa najinunulia. Nikigonjeka nilikuanga na pesa yangu ya kunipeleka hospitali. Umejiwekea? Najipeleka najitibu na pesa yangu. So nilizidi kupata heshima ya hali ya juu sana. Na nikaishi maisha mzuri sana. Sijai gonjeka nikakosa kuenda hospitali. Hata kuna wakati niliita gari nipelekwe hospitali, zilikuja 3. Watu 3 niliwapata hapo kwa gate. Kila moja akisema nilikuwa nimekuja kupeleka Maureen hospitali. Kwa hivyo nilikaa maisha mzuri sana Saudi. Na nilikula ile chakula nataka juu nilikuwa na garamika. Na ile amani nilipata pale Saudi, ningekuwa napitia stress hata ningekufia kule juu ile vita nilikuwa napiga huku Kenya ilikuwa iko mzito sana. Nilikuwa napitia vitu nyingi sana zilikuwa zinatoka huku. Mtoto wangu hakuwa anakaa maisha mazuri, alikuwa anakaa maisha mangumu na ilikuwa inaniumiza. Mtu anaweza jiuliza mbona sikuwa nakuja? Nilikuwa na hiyo opportunity ya kukuja, but kwa hii maisha elewa kwanza ile vita unapigana uelewe utaishi aje. Vita yenye ilikuwa huku inaniruhusu kutokea. Na ndio maana kwanza nilikaa ni make sure wakati nakuja huku kila kitu imetulia. Kwa hivyo kungekuwa huku kuna usalama hata ningekuja kitambo kidogo, but kuna vita nyingi ilikuwa inaendelea na nilikuwa najaribu kungangana nao nikiwa kule. Nisikuje huku nianze vita. Tutaingia hapo. Kwani ulikuwa unalipwa pesa ngapi ambapo unaweza kujifanyia vitu zako independently ambazo watu wengine wengi hawajaweza kujifanyia? Okay. Hakuna pesa kubwa ama ndogo. Kama unapatanga 100, kuna mtu sasa anapata 100 na hiyo 100 ameipangia. Kitu ya maana kwanza ni kujikubali na kujua hata ukiwa huku Kenya kuna watu wanafanyia 6,000. Hao watu wapewe wifi, hata nyumba nyingi hazina wifi. Hao watu hata chakula ni shida. Na unakuta huyo mtu ako comfortable. Cha kwanza ni ile kujikubali. Nilianza na 900 ya Saudi. Ni kama pesa ngapi? 900 sijui wakati ilikuanga I think something kitu like 24-23 hapo. Ilianzanga na 900. Na ikakuja ikaongezewa. Na kuna ile reason kwa nini ilikuja ikaongezewa. Na kuna mtazamaji hajui pesa ya Saudi ni gani? Inaitwa Rial. Yeah. Sasa nilikuwa napewa riali za Saudi 900 ndo nilianza nazo. Na nikakuja nikaongezewa. Ikafika 1,000. Na pia ilikuja ikaongezewa, kwa hivyo hapo tusiingie deep sana. Hapo tusiingie deep sana. Lakini ulikuwa unaweza kujipanga? Nilianza kujipanga kwanza na ile 900. Na wifi kule ni pesa nyingi juu nilikuwa natumia 300 za kule na 40 ya miezi 3.
So tuseme kwa mwezi nilikuwa natumia 100 kule wifi peke yake juu nilikuwa nanunua line ya internet. Natumia kwa miezi 3. Okay. Alafu mi unajua sasa kule watu wana complainingi wanasemanga chain strong. Kule jipange. Mi nilikuwa naenda nanunua maziwa lita 5 ama lita 3 si 5, sorry. Inaitwa Almarai. Nilikuwa nanunua kibuyu lita 3 na kunywa chai hata kuliko ya Mluya hapa Kenya. Ama kuliko ya mtu mwenye kuliko mtu mwenye anakamua hapa Kenya. Yani niliishi maisha ya kifahari, acha tu nisikudanganye. Saudi was paradise for you. Ai, mbinguni, mimi nilifika mbinguni kule. Kama nyinyi mnaongojea kwenda mbinguni, mimi nishafikanga kule. Maisha ilikuwa mzuri kwangu hapo, sitakudanganya. Juu ningetaka kitu tu bora tu nimeisema hivi. Nilikuwa naitikwa haraka sana na watu wengi. Hata ningekoa ningepata attention. Kusneeze ningepata attention. Ni watu niliwakea zaidi, nao waliona vile najituma bila kuteka advantage, nao wakanilipa back na walinilipa more than what I showed them. Ilikuwa. Hebu tueleze, ulituambia ulienda kazi ya cleaning, sio? Yeah. Tupe scope ya hiyo kazi. Ulikuwa na clean nini, wapi, ilikuwa namna gani? Kule ilikuwa ni kazi ya cleaner. Kule place yenye nilikuwa nafanya walikuwa nategemea wageni sana juu kuna biashara nyingi zinaendelea hapo. Sasa ni watu kuingia na kutoka. Mimi ningeamka asubuhi kitu saa 3. Nijitayarishe niende kwa kazi. Kuna hizo marumu kama ni rumu zenye zinatumikanga sana sana kila siku, ni kuvacuum, vitu kama hizo, kumake vitu unaziweka in order. Na sikuwa naonana nao juu mimi nikishaenda kilina usubuhi na toka saa 7 naenda kwa nyumba, narudi kwenda pale saa 9 in case kama kuna mtu atakuwa anaingia nikafungue gate. So mi mara nyingi ningekuwa kazi lakini hutaniona, lakini niko kazi. Okay. Yeah. Na hukupatana na hizi challenges watu hupatana nazo wakiwa Saudi Arabia, kuteswa, kupigwa? Mateso kwa hii dunia iko mpaka huku Kenya, hakuna mahali hakuna mateso. Lakini mi kutoka utotoni juu mimi nilianza kufanya kazi nikiwa na miaka 13 huku Kenya. Nilijifundisha kwanza kusoma mtu, asira zake. Mtu ukimkosea tabievaje, ukienda kinyume ni wapi italete shida. Sasa mimi nilikuwa aware, hiyo ndio ile kitu ilinisaidia kule juu nilifika pale nikasoma eneo na nikasoma watu. Na nikajua hapa ile kitu itanisaidia nikuwe faithful, nikuwe straightforward, nikuwe honest na ni focus. Na mimi si ule mtu ukinipatia kazi kesho utanikumbusha. Mimi ndio nafaa kukukumbusha. Na nilijikubali kwanza na nikakubali sheria. Kitu kingine, sheria za Saudi ndio ngumu na ndio zinafanyanga watu wanakimbia. Ndio kuna wale unakuta mtu kabisa amepitia mateso, but mimi si kupitia mateso. Wakati ulikuwa unakuja Kenya 2 months ago, kwa simu uliniambia kwamba ulifanyiwa party. Yeah. Hebu tueleze kuhusu ulifikaje mpaka ukafanyiwa party ya farewell? Hata mimi nilishangaa juu sijaiona hivyo hata kwa ndoto. Huku Kenya hakuna mtu ashanipeleka hata kwa hoteli hivi vile unakutanga mtu amepeleka uti. Nimesema mimi maisha yangu huku Kenya ilikuwa iko so busy. Sijainunuliwa keki ya birthday na mtu yote. Sijaiona party. Kwanza mimi si kulala nikisikia eti mambo ya party. Nilitayarishwa nikaambiwa kutakuwa na party yako na jitayarishe. Kwanza nilijitayarisha the whole day juu hiyo party. Ni keki tu ilinunuliwa na vitu zingine zilinunuliwa, madrinks hapo na pia mazawadi. Watu unajua saa mimi nilihudumia watu wengi kwa upupi. Mimi nilikuwa nimehudumia watu wengi pale Saudi. Kuna wale walipeana bahasha zao za pesa niletewe. Kuna wale walifika pale kwa hiyo party. Kwa hivyo party ilikuwa hivyo, kulikuwa kudance, kukula keki, kukunywa hizo madrinks, majuizi za kule na mazawadi. Yeah. Hapa Kenya wanasema kulikuwa na majuice na makeki. Yeah, kulikuwa na majuice na makeki na madhuiti. Ndio hiyo sasa umepata. Yeah, kulikuwa hivyo. Ilikuwa poa sana na nikashukuru Mungu juu ni kitu sijaiona kwa maisha yangu, but nilionea Saudi. Na nile ku appreciate watu, tulikaa vizuri na wao. Na walipenda kazi yangu. Na ikuwa rahisi pia kutoka.
Kwanza tulianza kugonjeka kama imebaki wakati tu niliripoti nitatoka. Tuligonjekanga. Tukakuwa so emotional. Timu yangu kule ilikuwa kubwa. Watu hata wengine waliniahidi kuniongezea pesa niendelee kukua kule, na wenye wananiahidi si eti ndio wanafanyia kazi. Najua sasa kule Saudi, acha nikwambie, wako unit wanapendana Saudi sana. Kama uko kwa unaweza kuta kama sister yako anakuja ananipromise kitu niendelee kukua kwako. So kule nilipata hizo maova na ikuwa pesa kidogo na ni watu walikuwa wamepanga wanilipe kama tuhesabiane mtu anilipe mwaka. Nilipata hizo maova sana juu ilifanya tukagonjeka kwa upupi. Tulikuwa so emotional na hata nikitoka ukule mwenye nilikuwa naye karibu mama nilimwacha akiwa mgonjwa, up to now ni mgonjwa hajaipona. Huwa naambiwa hajaipona, though alipatanga Mkenya mwingine. But huwa tunaongea na msichana wake, kuna watu kule tuna communicate. Ako tu sana jikaza ikuwa rahisi. Hata mimi kwangu ni vile sasa huku Kenya unaona mamangu lazima ningekuja nimone juu niliambia Mungu hizi miaka ni nyingi, nipatie opportunity ya kuona mamangu na unipatie opportunity ya kuona mtoto wangu. Sasa lazima ningekuja, hata ningekaaje kule lazima ningerudi huko. Alafu passport yangu ili expire 2021 na nimekuwa nikipushiwa niweze kulinio passport na singeweza nikiwa kule. Ndio nikarudi huko, hata kusafiri nilipata cheti kutoka kwa embassy. Sasa nikaona the more niko kule in case nikuwe na emergency ya kutravel kutakuwa na shida juu ya passport. Sasa mwaka ndio nikaamua kukuja, though ikuwa rahisi. Nilisema ndio narudi lakini ikuwa rahisi. Ili ni cost pia. Ulikuja July 2025? Ya tarehe 3 ndio nilifika huko. Wakati uliland pale Jomo Kenyatta International Airport, umekuwa nje for a very long time. Uliwezaje kuchukua Kenya wako na ukashikanisha sasa uanze safari ya kuwa Mkenya, uchukue maisha pahali uliachia hapa Kenya? Haikuwa rahisi wakati nilifika pale. Kwanza nilipatana na sistangu mdogo wa last born, nilimpata hapo na mtoto wangu. Alifurahia sana. Na nikakuta ni mrefu kuniliko, nilimwacha akiwa katoto kadogo. But niliomba tu Mungu anipatie nguvu, though kule nilikuwa nimetayarishwa, nikaambiwa Maureen, umekaa miaka nyingi sana hujakuwa Kenya, utakuta kila kitu imebadilika. You have to be strong. So wakati mimi nilikuja nikafika airport, niliambia Mungu anishike mkono juu sio rahisi, juu nakuta kila hata pesa hizi zenye sasa mko nazo si ndizo niliacha. Not ya 1000. Si ndio yenye niliacha. Though nilisikianga zilichenjiwa. Yukuwa na hiyo experience, practical experience. Ikuwa rahisi, acha tu nikwambia. Hata sahi si niko na miezi 2 hapa Kenya. Mambo kwangu sio rahisi. Hujashika rada bado? Sijashika juu place tumekutana nimeletwa na sister yangu mpaka hapo. Sasa mimi ni mgeni kwetu. Kenya ni kwetu na mimi ni mgeni. Nieleze experience yako ya kuhusu wakati unajua ukitoka airport kama unaenda Nairobi city center. Kuna expressway, barabara ya juu, ama uliacha? Sikuiacha, vitu nyingi huku sikuacha. Hiyo sikuiacha. Mimi nimeona vitu mpaka nachanganyiki huku ni wapi, sikuacha kukiwa hivyo. Mambo mingi huku imebadilika sana. Hata barabara nilikuwa natumia wakati nilikuja nilienda Syokimau kwa Steph bro wangu. Ilikuwa usiku almost saa 9. Barabara yenye nilikuwa nimezoea wakati huo sio huo, ni estate na kumefungwa. Sasa ijakuwa rahisi kwa upupi. Nilifika, watu wakanikaribisha vizuri, familia. Na bado niko tu kwa familia, bado hata sijamiti ma friends. Nafikiri nyinyi tuko ndio watu wa kwanza nimemiti, sijamiti ma friends, nilimiti familia watu wachache sana. Thank you for the honor. Tunashukuru. You are welcome. Hebu tueleze changes zingine ambazo zilikushtua. Hiyo ya pesa ni moja, very very crucial. Hii mambo ya kununua data, hiyo na imenipatia challenge. Mambo ya kununua data imenipatia a lot of challenge. Juu though nilikuwa na line yangu hizo miaka zote nililinda. M-Pesa ijakuwa na shida juu kule nilikuwa natumia M-Pesa ijakuwa na tatizo yote. Mambo ya kununua data imenishinda, kulipa kitu na simu nao ni challenge nyingine. Till na hiyo na imenikalia ngumu.
lazima nipeane simu saa zingine nikuwe nimeshika rada. Jumi kule nilikuwa nimezoea tu ile kwa sent. Sikuwa na hii mambo hizi vitu, kuna vitu nyingi zenye ziko kwa simu saa hii. Ukweli. Aya, hii unaenda kila mahali tu ukienda unakutani kila kitu imebadilika. Kuna hizi Uber, si kuziacha, niliacha taxi. Yaani mambo imebadilika mingi tu tena zaidi. Kila siku tu najifunza tu jambo mgeni. Alafu kitu ingine imekuwa shida ni kusalimiana kwa mkono. Liona hata kwa gari vile niliingia niliwasalimia habari zenu. Kule hatukuwa tunasalimiana kwa mkono, ufai kusalimia mwanaume kwa mkono. So unajua huku salamu huku kwetu ni kama za Waluya ni lazima. Sasa imekuwa challenge pia. Saa zingine naonanga ni kama nakosea juu kule sikuwa nimezoea kusalimia mwanaume na mkono. Kweli umepata dunia imebadilika. Sasa ukiwa Saudi for that long lazima kuna matunda. Tuingie kwenye projects ambazo umefanya wewe, manake miaka 11 ni miaka mingi. Kwanza kabisa tukianza ulitutajia kwamba ulijengea mamako nyumba. Na ni nyumba mrembo niwaambie. Ile contract ya kwanza hiyo ya miaka 2 nimesema pesa ziliingia kwa mikono salama. Juu zilikuwa zinaingia kwa in-law wangu, naye anapatia bro. Na nilisema tu nyumba room 3. Hivyo tu ndio nilisema juu kule communication iko mingi kwa ile communication ya kwanza. Na hizo pesa pia mtoto wangu alikuanga kuna kazini yangu alimchukua akamweka kwa private school, ilikuwa na gari na ilikuwa na chakula. Na nashukuru sana hiyo kazini yangu, hiyo kitu alinitendea. Sasa nikajengea mamangu nyumba ya room 3. Mtoto alikuwa kwa shule mzuri na tu vitu tungine hapa tudogo juu sasa nilikuja nikakuwa breadwinner. Sasa hizo miaka 2 nilifanya hivyo. Hizi miaka 11 kwanza acha nikurudishe pale zile miaka 2 za mwanzo. Nilikuwa nimeacha mtoto place inaitwa Mbione. Hii area tuko. Na ni kwa brother mamangu ama kwa uncle yangu. Na hapo ndo nilikuja nikajifunza kitu moja. Wakati unateseka unaweza patana na watu wanakuweka tu vizuri, hamna vita. Vitangu ilianza wakati nilianza project progress zikaanza, ndio sasa shidangu iliingilia. Mtoto wangu sasa huko kwenye nilimwacha, pesa ya mwanzo nilituma kule 20,000. Na nikawa nimemwambia nunulie mamangu viti 5 tu za plastic. Hiyo wakati zilikuwa zinatoka 700. Na mpatie cash 3,000. Alafu mtoto kuna kashule kalikuwa hapo karibu. Nikamwambia sasa ashughulike mambo ya uniform nini na hizo zingine kama 10,000 watumie. Ango aliniosha na sikujua. Juu communication ikuwa. Nikawa naletewa kwa ndoto. Mungu alitumia ndoto kunijulisha ile mambo ilikuwa kujua kuwa communication juu. Nimekwambia simu ulikuwa unapiga mara moja wakati umetuma pesa. Huku katikati ya kuwa mambo ya kupiga simu. Sasa ndoto zikawa zinanisumbua. Hata mpaka naona mtoto wangu kwa ndoto. Vitu nyingi tu naziona kwa ndoto. Sasa siku moja nikajiona niko nyumbani kwetu sasa. Mamangu akaniambia kupewa pesa. Hiyo siku kitu ikanisukuma sana. Nikaomba simu nikapiga. Sasa huko nyumbani si kupiga kwenye mtoto wako. Nikajua kuna kitu ilifikanga kule. Huku nikafuatilia mtoto hata shule kuwa vitu zenye nilimwachia kama bagi ya shule na vitu zingine zilichukuliwa zikapewa mwingine. Sasa mtoto wangu alianzia mateso hapo kwa upupi. Mateso yake ilianzia hapo. Wale wakati walijua nimejua ile kitu wamefanya, matusi ndo zilianza kufanya kazi. Nilitusiwa, nikaongeleshwa vitu mzito. Na nikatuma sistangu akaenda akachukua mtoto kule, akampeleka sasa kwetu Eta. Wakati alimpeleka kule, nashukuru kazini yangu, Mutunga jua kuwa na communication yote, but kuna shule ilikuwa imejengwa. Shule mzuri sana academy. Aliongea na ustafu bro wangu juu pesa zilikuwa zinapitia kwa mikono yao. Akasema huyu mtoto atapelekwa hiyo shule. Na akampeleka kila kitu akaorganiziwa. Sasa huyu wangu akawa akitoka Nairobi ndio wanashughulika mambo ya mtoto, mambo ya fee, kama ni manguo anamnunulia juu kuwa na communication. Na kweli wakati nilirudi huku
nashukuru juu nilipata hiyo mambo ya mtoto, ama pesa yangu ilitumika vizuri hizo miaka 2 kwa upupi. Okay. Ilitumika vizuri. Sasa ingine ya pili. Mara ya pili sasa. Sasa ya miaka 11. Kuna mama rafiki yangu tulikuwa tunafanya naye biashara huko Saidi za Meango. Meango iko na huko Utawala Kayole. Na alikuwa anaona ile mateso napitia, na alikuwa anajua life yangu vizuri sana juu alikuwa karibu sana na mimi. Na alikuwa anajua natafuta shamba ya kununua. Na akaniitia na huku Saidi za Kibwezi, kuna rafiki yake alikuanga amenunua shamba huko na amejenga. Na mimi nikakusanya pesa, nikamtumia. Nilikuwa nimemtrust sana juu sikuwahi muona na tamaa. Ni mtu wa kanisa, ni mtu ungeenda kwake hata akikuwekea chai, kwanza hata anaombea chai. Alikuwa mzuri sana. Wakati aliniitia ile shamba, mimi nikatafuta pesa, nikamtumia, akaenda akanunua. Wakati alinunua, mimi nikamwambia nataka nikusanye pesa ingine juu zilikuwa rahisi kwa upupi. Juu eka moja na kwota nilikuwa nimepata around hapo 90,000. Sasa nilikuwa nataka juu yeye alikuwa ako sawa, yeye kuwa na shida, mimi ndio sikuwa na kitu, hata kuku sikuwa nayo wakati. Nikaongea naye sasa wakati alinunua, wakati tulisonga kidogo, kuna information nilikuwa nataka kujua kwa hiyo shamba. Na vita zikaanzia hapo. Akaniambia ameongea na familia yake, wanataka wanirudishie pesa wachukue ile shamba. Na mimi singekubali juu mtoto, nilikuwa nanunua shamba juu mtoto. 2019 ndio niliamua kushuka. Nikaamua acha hapa nijifanye mjinga, nimwambie sasa anirudishie pesa. Na tukaelewana bei, yani nikaongezea kama 20 juu. Juu sikuwa nataka kumuumiza. Mimi sikuwa na vita, yeye ndiye alinianzia vita. Na sikuwa nataka nilivenge. Alikuja kunipatia pesa huku 2020 kitu mwezi wa 8. Na hapo ndio nilikuja nikajifunza kitu moja. Wakati unafanya maendeleo mambo ya shamba, mtu membi alikuona kama hata una kuku, una mbele wala nyuma. Ni mtu alikuwa ako sawa, ako na ploti, alikuwa anachukua rent, mali anakaa ni kwake. Sasa after hiyo 2016 vile sasa hiyo story yake alinifanya hivyo, kuna mtu akaniitia shamba eka moja na 150,000 elia kwetu. Wakati aliniitia, nilituma bradhangu, tumetoka tumbo moja. Wakati bradhangu alienda pale, bradhangu naye aliniosha. Hey. Your own brother? Aliniosha. Alifanya hivi, kuna ingine ilikuwa mahali pabaya. Na kalikuwa kadogo. Sasa bradhangu alitumia akili ya juu kunidanganya ni eka na kwota na ni 130. Na akaniambia kwanza niharakishe, kuna watu wengine wanaitaka ninunua haraka. Sasa mimi hata nilikopa hiyo pesa, sikuwa nao ndio nisipitwe. Nikakopa pesa, nikaweza kulipa ile shamba. Wakati nimekuja nikalipa kama ikiwa 100, simebaki 30. Nilianza kusikia nduru. Macomplain tu mingi tu. Nikafuatilia zile complain. Nikataka kujua zaidi kwani ni kitu gani kinaendelea. Nikakuta kale kashamba hata si kwota. Si kwota. Unasikia niliitwa eka na kwota. After ameninyima hapa pa 150 nimeitwa eka na kwota na 130. Kale akakuwa kwota. Kalikuwa kakitu kadogo, sasa nimepanda miti. Na sasa wale tukakuwa na kesi tukaweka kwa chief. Na nashukuru sana hiyo chifu alinisaidia. Wale watu waliitwa pale kwa chifu wenye shamba, wakaambiwa wanirudishie pesa yangu. Tukakaa mwaka mzima. Ile day sasa, ile wakati sasa nafaa kurudishwa pesa, kuna sister yangu alikuwa kwa around nyumbani, akaniambia, nikamtuma hapo, akaniambia hata kama ni kadogo ni pazuri. Lakini mimi nikaifungua kwa chifu na ile nia ya nitajenga hapo, hata kama ni kadogo, sawa tu, acha nichukue na hiyo 100 lakini nijenge hapo. After sasa nimeifungua kwa chifu, nikaanza kupandisha miti, nikibakisha place ya kujenga, ndio nilikuja kugundua baadaye hata uwezi jenga. Juu kuna damu iko hapo, na ni place kukinyesha unakuta hiyo mchanga sio safe kwa kuweka boma hapo kwa upupi, na iko kwa barabara na damu saidi iko saidi ya chini. Sasa nikaona si place safe. Iliniumiza sana,
na nikaamua kupanda hapo miti, nikapanda mandizi, nikapanda miembe, nikapanda miti zingine, hata sasa ni kubwa, though nimepoteza miti mingi hapo. Tukisonga songa kidogo, kuna ngoli yangu alikuwa anauza kasemu hapo jirani kwetu, na nikaweza kununua tu kasemu tu kadogo kakujenga. Na wakati tulisonga songa, nikaona vita ni nyingi sana zinatoka hiyo area juu ni majirani, tumekatanishwa tu na barabara. Nikasema nitakuja tu kujenga hata kama ni rendo in future, but sitajenga hapa. Sasa kwa akili yangu elewa sina mahali pa kujenga. Bado natafuta na siwezi toka Saudi, mtoto wangu ana mahali pa kuita nyumbani. Siwezi toka Saudi, bado nimeshikilia juu already sina mahali pa kujenga. Hapo mahali nilikuwa nataka kujenga 2019. Ndio sasa nikatolea mamangu mahali. Nikakusanya pesa, nikajipanga, nikanunua zile vitu zilikuwa zinatakikana. Nikatuma wazee, kila kitu ikaorganiziwa, nikatolea mamangu mahali 2019. Kabla hiyo 2019, acha nikurudishe nyuma, kuna sistangu alikuwa anakaa Kajiado. Na kuna mzee wa huku huku Mbioni, hii familia nilijuanga nikiwa na miaka 14. Na ilikuwa ni kama my second home. Huko ndio nilikaa vizuri, sikuona jicho mbaya, lakini sikuwa nimekaa hapo permanent. Nile familia saa zile huko job, unawatembelea, mnakaa unaenda, sikuwa niko pale permanent. Baadaye kidogo nikamwambia anitafutie sehemu ya kujenga na huku Mbioni. Ni huko 2016. Akawa ananizungusha na mimi najaribu kumweka karibu. Kumbuka ule mama amenidisappoint, lazima nitumie mbinu nyingine nipate shamba. Nikawa najaribu kumweka huku karibu, hata saa zingine namtumia kitu, natumia wife kitu, at least anitafutie mahali. Alinizungusha mwaka mzima bila kufanikisha. Sasa siku moja nikakuja nikaona dawa huyu mzee, wacha nimtumie pesa. Akae nazo atafutange akiwa nazo. Na tukaelewana, nikamtumia 70,000. Nilimtumianga 2017. Sasa mzee wakati sasa nilimpatia pesa, akawa ananizungusha, lakini mimi nikawa sina pressure naye juu ni mtu najua na ni family najua, ni mtu wako na mali zake. Sikuwa na ile akili anaweza kuwa furahi ile kitu nafanya. Kanizungusha mwaka mzima, ikafikia mahali nikaambia wife, hebu ongea na baba fulani, nilimpatianga pesa anitafutia nifanyie na imeenda sana. Akapanic, akaniambia baba fulani haizi kula pesa yako. Nikamwambia mimi sijasema amekula, nimekuambia ujaribu kuongea naye juu mwaka ni too much. Juu hata mimi nikiwa kule kuna watu wamekuwa wakihitaji shamba, maplots, nimekuwa tu nikiwatafutia hata within 1 week. Sasa mimi nilikuwa na shangu ni mtu anajulikana hii area yote mwaka mzima, kwani hajaipata shamba ni nini inaendeleanga. Kumbe huu mzee ni wale watu wakishapata pesa yako anafanyia mambo yake. Wewe ni baadaye polepole tudogo polepole. Sasa hivyo ndio nilifanywa. Mwaka mzima ikakuja ikafika 2018. Hiyo 2018 ndio sasa aliamua kufanya vile tulipanga, akaniambia kuna shamba iko hapa kwa mtu, tukiwa hapa kuna mto inaitwa Adhi iko hapa. Si mbali sana iko hapa. Akaniambia kuna mahali nimeona na ni mahali pa kulima. Na Jumiu amenitesa sana, amenizungusha sana, nikasema wacha tu nichukue hata kama si ya kujenga, naweza lima hata nitakuja kuuza baadaye. Na tukaorganize, katuma sister yangu akuja akue kama mshahidi. Unajua sasa shamba za huku tunafanyanga hivi. Sio kila mahali kuna kuanga na title. Mnaandikiananga kwa kitabu, kama ni title utakuja kutafuta baadaye. Hainanga shida. Sasa sister yangu akakuja, wakakutana na huyo mzee wa shamba. Aliniambia kwa simu, nikasema tu kadogo kaina ya ploti lakini kako kando ya mto. Alikuwa ameniambia kwa simu. Wakati sister yangu alikuja huku, ndio sasa waandikiane akuwe mshahidi. Do you know sister yangu aliandikishwa kama mnunuzi bila mimi kujua. Kijana wangu alikuwa standard 8. Nikatuma huyu mtoto akuja sasa kwa hii familia. Kumbuka nimekwambia ni watu nilijua nikiwa na 14 years. Nao ndio watu nilishapigwa picha na watoto hiyo familia juu kwetu. Nimekuja kupata picha juzi na familia juu. Mi ile familia nilikuwa na nini sana ni huko Mbioni. Ni kazini ya mamangu. Yaani ni huko ya mamangu in short.
Kati nilituma mtoto wangu huku kwa hii familia, juu kuna vitu nyingi zilikuwa zinaendelea kwetu Weta, na nilikuwa mgonjwa. Kumbuka nimekuambia nimeishi kule na magonjwa, lakini hizo shida zote zilikuwa zinatoka huku juu ya stress. Nikaanza kupata nafuu na mwanga mpya katika maisha yangu, nikijua mtoto wangu ako comfortable mahali yako, na ni family najua, na ni family nishakaa. Sikujua king'ori kinanilamba hivi karibuni. Namna gani? Mtoto aliingia na akakuwa ako sawa, na nikakuwa na matumaini na nikakuwa na amani. Lakini wakati siku zilipoendelea kusonga kidogo, si corona imekuja, watoto wakakuja wakarudi shule. Wakarudi nyumbani. Watoto si walikuwa nyumbani juu ya corona. Sasa ikafikia wamerudi shule wakati 2020. Mtoto akakuja akarudi shule, lakini nikagundua kuna change kubwa. Ule mtoto amenyamaza design ambayo si ya kawaida. Kimuuliza kitu kama ako sana kuambia kuna kitu inakusumbua? Hapana. Sikuwa najua mtoto hakuwa sawa. Na hiyo ndio kitu moja nimejifunza, wale watu wote wenye mnaachanga familia ama watoto mnaenda kufanya kazi. Kuwa karibu sana na watoto wako. Kuwa karibu na mwalimu, wewe ndio unapata information za shule. Usitegemee eti ukuona mwalimu kwa imo, ukumuona kwa WhatsApp. Garamika, weka credit, upigange mwalimu direct. Ujue ni kitu gani kinaweza kuwa kinaendelea, maybe ni shule, vitu kama hizo. Jua tunaachanga watoto, kumbuka mtoto ni wako si wao. Hawatamchukulia wao. Wewe kama mzazi usipofuatilia vitu nyingi zaidi, utakuta wewe ndio unapoteza, wale wapotezi. Alafu sasa hiyo 2020 nikaongea na kazini yangu, unitafutie kaploti huko Saidi ya Mbioni. Sasa kazini yangu ndani ya siku 4 hivi, wiki tuseme wiki tu, ndiye aliniitianga hii ploti yenye tumekaa hapa sasa. Sasa ndiye akanitia ploti yenye tumekaa. Na jule mzee nilikuwa nimemwamini sana, nikawashikanisha juu pesa ilipitia kwa ule mzee. Lakini nikashangaa kazini yangu amepata ploti aje haraka hivyo na wiki moja, wakati mzee mwaka mzima alinizungusha. Najua sasa hivyo sijafunguka kuelewa zile vitu zinaendelea. Wakati huu kazini yangu aliniitia hapa, nikawashikanisha na ule mzee, na hiyo nikawa nimepewa zile ite, na ule mama alinizungusha miaka 4 akawa amenipatia hizo pesa. Nikaweza kuchukua hizi ploti mbili, ni za 22 by 100. Nikaweza kuchukua hizi ploti mbili. Na wakati tulisonga, nikaambia ule mzee, naweza taka kujenga huku rumu 2 nyuma ya ploti. Nyuma ya ploti ni pale hivi. Juu pale ndio mbele. Nyuma ya ploti ni pale. Nikaambia ule mzee, nataka turumu 2 ndio niweze kutoka kule Saudi. Huyu mzee akawa ananiambia hapana, jenga duka. Mimi sikuwa nataka duka, na sikuwa nikuje huku kufanya biashara. Nilikuwa tu nataka mahali tu mtoto wangu ataita nyumbani, bora silipi rent. Na ilikuwa uko 2020. Ule mzee akangangana. Na juu yako na maploti ziko Mbioni na Nairobi, nikaona ukiona anangangania duka, anaelewa. Kuna kitu anaelewa yenye sielewi. Ndio hicho ilikuja ikaanza nikaanza kuchimba hicho. Na kitu kingine niligundua kwa ule mzee, hakuwa anataka fundi aseme nataka hii na hii, ndio sasa anipe majibu. Alikuwa anataka nimpe pesa ndiye atapangia ikiwa kwa mfuko wake. Na yule trust ya miaka nyingi, na si kuona jicho mbaya, nikaamini mzee kwa upupi. Na nikawa nafanya vile anataka. Nacho ikaanza. Na kukaa kuna vitu nyingi zinaendelea, lakini nikiangalia vile tajiri vile tumetoka mbali, sikuwa bado nimeshika chenye kinakwanga kinaendelea. Tukasonga, lakini mambo ilijikokota sana. Pesa ilitumika mingi, lakini mambo pia inajikokota, vitu haziendi through, vitu haziishi. Wakati alingangania kujenga duka ikaanza ndoi hapa mbele. Sasa hiyo ndio duka. Duka ikaanza kujengwa. Na ikafutwa, akakuja ndani sana juu ni almost katikati, juu kiangalia duka mahaliko na hapa na ile space iko mbele ni kubwa sana. Sasa kukaa na shida nyingi, unakuta pesa inatumika mingi, lakini kale ka kitu unafanya, yani sikuwa nimefunguka kuelewa ni kitu gani kinakuanga kinaendelea. Nikangangana na hii duka, nikangangana nao 2021, 2022.
Sasa 2022 ilikuwa hivyo vile iko. Akanitumia video fulani akinionyesha vile kumepigwa plaster ndani. Hizo video niko nazo, but tukiingia huku ndani hautaona plaster. Hata hiyo video mtanisaidia kuelewa plaster ilipigwa wapi, but ni huku ndani. Niliona fundi kwa ukuta na nini, but hakuna plaster iko ndani. Sijui ni kama kale kakifumba macho, sijui ni kitu gani kilikuwa kinaendelea pale ndani. Pondo ya 65 ya 62. Hapa ilikuwa 68. Hii sasa. Unaona sasa wakati msingi imechimbwa pale chini, kuna ina mara tu nini inajengeango hizi kosi 3. Kijengewa kosi 3, unaona hii mchanga inatokanga kwa msingi ndani. Inaekango hapa, alafu maramu inarudi inaekwa juu. Sasa hapa mungiona maramu lakini hakuna. Already nilioshwa. Mchanga. Lakini kwa kitabu evidence kila kitu iko imeandikwa 3,000, lakini kwa call niliambiwa kanda 13,000. Ni kweli ilikuwa rooms 3. Ni room 3. Nikakuja nikaona hapo 2022 vitu kuna vile haziendi vizuri, na nikawa nashangaa ni nini naendelea. Na huyu mzee akawa ananipush nimalizie duka akomboe keba. Nimalizie duka akomboe keba. Akodishe aiweke yeye akomboe keba hapa. Na akawa nakaza sana. Sasa mimi ndio nikaanzia foundation ya room 3 hapa nyuma, niko na kasemu kako hapa. 2022 mwezi wa 6. Katumia yule mzee 68,000 zilikuwa za kuanzisha hii foundation. Sasa hiyo ni ya room 3. Tukaongea kwa kole, akaniambia amelete roli ya mawe. Tukienda pale amtaona mawe ziko mali. Na akalete kanda ya barasti 13,000. Si ameniambia kwa call. Kumbuka pesa nilimtumia mwezi wa 6. Lakini mzee alikuwa na tabia nyingine, nikimtumia pesa ananizungusha miezi 2-3. Kumbe alikuwa anatumia pesa kwa mambo zake, lakini tule tumbakisho. Unaonanga vile dogi na tupiangwa mipupa. Sasa mzee hiyo ndio kitu amekuwa akinifanyia bila mimi kujua. Na ulisema ni nani kwako? Mtu nilipenda sana na niliheshimu hapa duniani. Okay. Sasa kwa kole ameniambia kuna kanda ya barasti 13,000 na amelete roli ya mawe hapa. Kumbuka hizi mawe zenye ziko hapa ni zenye zilibaki kwa hii foundation. Juu ni ka foundation tu tutaenda pale. Sasa hiyo wakati akakuja kunitumia vile pesa zimetumika. Akaniandikia vile pesa zimetumika, akapiga hiyo kitabu nini picha akanitumia. Ile rodi niliambiwa kwa call si kuiona kwa ile pesa kwa mahesabu ya pesa. Ile barast si ni 13,000. Niliona barast 3,000. Na pia bado hiyo 3,000 pale hakuna barast. Hakuna barast pale. Tutaenda tu mtaona. Hapo ndio Mungu alinifungua macho kujua zile vitu zimeendelea. Kumbuka kuna wakati alinizungusha mwaka mzima akiwa na pesa already, akindanganyanga. Na juu mimi najua ni tajiri, tumetoka mbali, hawezi kuwa na nia mbaya, mimi nikawa mvumilivu, sikumpush. Akakuja akaandikisha, wakaongea na sistangu aandikishwe kama yeye mnunuzi, juu anajua chenye alikuwa anataka kuficha mwenye kumuuzia. Tukasonga. Sasa hapa 2022 ndio nakwambia nilianza kufunguka. Juu hakuna vile utaniambia umelete mawe lori mzima na ni uko almost 20,000 na kwa kitabu iko. Sasa kwa kitabu ilikuwa imeandikwa vitu tofauti. Niliona pale kwa mtu hizo miaka kutoka 2018 hapajanisaidia. Uko weta already nimepanda miembe, nimepanda nini, nilikuwa natoa mandizi kule na vitu zingine. Nikaanza kusema nitafute customer niuze. Liniambia hapana, sijaribu kuuza, utakuja kuuza ikupatie pesa mzuri. Kumbe anajua nikianza process za kutaka kuuza kuna siri nitajua. Kwanza nitajua sijulikani pale, si yangu, na nitajua siri nyingi. Sasa akazuia na juu mimi nilikuwa na mtina kumheshimu, nikaacha kuuza. Hata hiyo mafikira ikatoka wapi? Ikatoka hapo. Sasa wakati nilikuja nikaanza hii foundation hapa, ndio nilianza kufunguka macho King'ori. Sema sasa depression. Sema sasa kuona kifo na macho. Alafu saa hiyo jua siwezi ongea. Mtoto wangu wako kwa mikono hii familia. Shida mtoto aswa hakuwa comfortable kuishi kwa ile familia. Kuna watu pale walikuwa wanamfanya anafilato kama huyo mwanamke mwenye boma na wengine wako hapo. But mzee kuna vile wako anapelekana vizuri. Hakuwa ipenda lakini hakuionesha. Sasa nikiwa kule nikaletewe ndoto
Nikaambiwa niuze ile ploti. Yenye nakwambia alikuja kununua akiwa na bibi. Si nimekwambia aliniambia ameandikisha majina zangu. Na unajua lazima ningetafuta ile kitu ya kuambia ndio iwaguze waweze kuniuzia ploti wanitumie pesa. Juu nilisumbuliwa na ndoto sana, ikanipiga vita, ikanipiga nikiambiwa niuze hiyo ploti. Sikuwa najua ni nini inaendelea. Nikaambia niko na kesi kule, kuna pesa imepotea. Na tulikuwa watu wawili na kila mtu anatakikana pesa. Na muniuzio ploti, mnitumie hizo pesa ndio niweze kutoka kwa hii shida. Na juu Saudi kunatokanga stori za kutisha, nikafikiria watastuka na watangangana kuniuzia ile ploti. King'ori, kumbe ploti mzee aliandikishanga majina zake. Si hata si sistako. Wachana, sistangu ni kule kwa mtu nasema ploti iko hapa next. Iko hapa tu karibu. Hii ni ya 2021, ploti yenye naongelelea ni ya 2021. Kumbuka hapa tulikuwa kwa call na mzee vizuri sana. Na akaniambia ploti ameandikisha majina zangu, wakuniambia ameandikisha zao. Sasa wakati sasa nataka kuuza na wapushi waniuzie, akawa ananipatia promisi mzuri za kunifanya ni chill. Akaniambia kuna mtu amekuja, amempromise to wait, ndiye anaongoja. King'ori, hizi ploti hazikuwa zimefika 150. Sasa mimi sikushika nini haraka, kumbe nadanganywa hivyo niongoje tu wait, hakuna already ploti kwangi hata na majina zangu. After miezi kama 3 wakati niliamua kutafuta, duno nilipata mtu na siku 4 wa kununua. Hizo miezi zote mbona wako wamepata? Juu already ploti ikuwa yangu kwa upupi. Ng'ori mtu ukufa, niko na mtoto. Hizi vitu zote kama singezipigania zikuwe vile nilikuwa nataka, na maybe depression iniulie kule, kama hiyo ploti mtoto wangu angepata. Kipotea. Mbona ilikuwa majina zake na unajua angeniambia tumeona tuandikishe jina hivi ningeelewa. Lakini mbona mtu akudanganya ni jina yake? Kitabu ilirudishwa kwa ule mzee. Akaandika sasa ni kama mimi ameniuzia, sasa ikakuwa maandishi mengine ameuzia Maureen Mbadha. Ndio sasa na mimi nikaweza kuuzia wao. Wakati niliuzia hao, kumbuka mimi nishajua chenye kinaendeleanga, lakini niko ng'ombe. Hii msingi nikaisimamisha. Lakini sikumwambia sitaendelea, yani nilikuwa na vita ilikuwa inanizunguka mpaka ilifika mahali kuna watu wa familia nikawatafuta, nikawaambia in case mauti unipate, mtoto wangu asikue kule, juu bado nilikuwa hizo process za kupigania kwanza mtoto atoke kwa hiyo familia. Na nikaona hapa katikati anything can happen. Kwanza nikatafuta watu wa familia, nikawaambia kuna vita napitia na ni ngumu sana, na sitaki kupaniki, sitaki kuonesha tu kuna vitu nimegundua. Kwa hivyo in case of anything inihapenie, mtoto wangu asijaribu kukaa kwa ile familia. Juu unajua wakati umegundua kitu King'ori, uwezi amka kesho uchukue kila kitu siku moja yote. Kulikuwa process ilikuwa kubwa sana. Na nikawa na dhamira ikawa na nisukuma kuomba. Nikiwa kule nilikuwa nafunga siku moja kwa wiki. But ile msukumo ikawa inaniambia nifunge siku 3 kwa wiki. Wakati nilisimamisha hii foundation ni ya room 3, imagine natoka Saudi sina nyumba. Sasa zile pesa nilikuja nikauza hii plot yenye nakwambia ilikuwa pale. Nilienda nikaongezea hiyo sehemu nini kwenye nimejenga, nilikuwa na kasehemu kadogo nikafuta kakafika mwisho nikaongezea kule. Wakati niliacha hii nilienda kule nikaanza foundation ya room 3. Wakati nilianza foundation ya room 3, kumbuka nilikuwa na ile uchungu sana, nimeacha foundation hapa, nataka nijenge haraka ndio niweze kutoka Saudi. Kumbuka kwanza sina nyumba. Na nataka ikuwa haraka nitoke kule. Wakati ilisonga kidogo tu msingi tu, in-law wangu wa Eldoret akaniambia, umefanya kazi miaka nyingi usikuje huku bila jiko. Futa jiko kwa hiyo nyumba. Kafuta ikakuwa room 4. Ikiwa room 4, si unaona already nimekorogea ile nini ya chini. Kumekorogewa alafu kuna materials ziko hapo nini. Nilikuwa nimetumia 62,000. Nikashangaa 68. Hakuna material, hakuna kukorogewa, hakuna maramu, hakuna chochote, kwani ziliendaje? Ndio nilikuja nikagundua kama ni 50. Yao mzee ilikuanga kama 30 something. Ama 40. Natumia 10 hivi. Yangu 10 inatumika kwa hiyo nini.
Sasa ndio nikaanzanga kule, mwanzo zilikuwa room 4. Baadaye kidogo kijana akaniambia nifute kakoldo. Na mimi nikaona kuliko kufuta kakoldo, wache yenye ilikuwa sitting mbeleni nifanye dining, nirudi sasa nifute kama nifute room ya sitting. Na nikang'ang'ana hiyo nyumba, nikajenga tu na simu, nilikuwa na organize kila kitu na simu. Hakuna pesa nilitumia mtu, sasa pale mimi ndio nilikuwa najifanyia. Na ilienda vizuri, mahali paliingia madhara ni padogo sana na yezi niumiza. Unajua mimi King'ori nasemanga. Hebu tueleze. Hiyo nyumba iko na sitting room? Iko na sitting room, dining, iko na 2 bedrooms na kila bedroom iko na bafu ndani, na iko na jikoni. Okay. But sijafanya roofing juu. Si unaona sasa nimerudi huko, niliona kule hata niendelee kukaa nafanya vitu lakini ziko so complicated. Kumbe ufundi anatumianga bagi 2 za simiti kila siku, moja anauzianga kwa jirani. Sasa nilikuja kugundua kama hii nyumba imefika hapo kwa corridor. Ndio nilikuja nikagundua. Huko juu kwa roofing? Huko juu kwa kwa roofing ndio nilikuja nikagundua. But siwezi sema madhara hiyo fundi iliniumiza hapo, sitakwambia iliniumiza juu ni fundi tulikuwa tunapelekana vizuri. Na ile pesa tulielewana juu nilikuwa nimemlipa kicontract, mimi nilikuwa tunamlipa vizuri, hatukuwa tunasumbuana. Alikuwa ananisikiza juu nilikuwa naando kila kitu kwa simu. Mimi nikiwa kule nilikuwa mijengo huko Kenya. Simu saa yote napanga mafundi, na make sure amepata maji ya kukunywa, na make sure nimewachukulia chakula kwa hoteli kwa pesa yangu. Lakini ni vile tu alinidisappoint, lakini siwezi sema hiyo iliniumiza, but alinidisappoint kwa upupi. Sasa hapo kuna opportunity yako. Unaweza fanya kazi ya kusimamia mijengo hapa Kenya. Kama namna gani? Kabisa, mbona nisisimamie? Kabisa. Juu sasa unaonako kama ulifanya kwa simu, na sasa ukiwa hapa naweza fanya mambo nyingi. Exactly. Naweza fanya mambo nyingi. Sasa kule kila kitu nilikuwa na organize na simu. Na hata mtu aniite hata saa ngapi usiku nitakwambia kila kitu chenye kilitumika kwa ile mjengo. Neo ni nyumba kubwa na mimi nilipanga kila kitu na simu. But na hicho kwanza hicho place ilikuja ikafika 250. 250,000. Na ukumbuke nishajengea mamangu choo kama hii na ilikuwa imekula huku 50 something. Lakini unaona hii kwenye ilifika. Sasa sikuwa najua pesa yangu huku kama inapotea. Sasa nikaanza kujenga kule. Na ikakuja ikafika hapo kwa Ruvi. Kumbuka kule niko na stress za passport, sina document, lazima nirudi huku. But nikakuja nikakaa nikaona kwa kweli nimeinvest sana. Mtoto wangu ametoka form 4 last year. Bado sijampeleka college juu sijakuwa na hiyo uwezo. Nikakuja nikaona no matter what, the more naendelea kukaa kule, kuna ile pesa inatumika mingi kwa hospitali juu vitu zinatendeka huko, yani vita nilikuwa napigwa ilikuwa mzito. Nikaona unaona hii nyumba hata ningekuwa hapa tu nimeishi, lakini siko salama hapa. Juu mzee kuna vile alikuwa ashaona huku kutakuwa kwake kwa upupi. Wacha nitumie neno. Juu siwezi ona vile alijenga hii duka ikiwa hapa ama hii nyumba ikiwa hapa. Sasa nilikuja nikafikiria kutaka kuuza huku kwote, niende nikamalizie ule mjengo huko kule. Okay. King'ori nilikosa customer. Kwa nini? Hakuna, hii duka si size zenye zinafaa. Na imejengwa katikati, angalile space iko pale mbele ni kubwa sana. Kwa upupi aliniharibia mchanga. Aliniharibia mchanga. Sasa kuuza hapa lazima niuze hasara. Wamekuwa kitaka lakini bila duka. King'ori siwezi achilia pesa ya Saudi nimegaramika hivyo eti nipe mtu bure. Siwezi. Haya. Tuangalie mambo ambayo umeweza kuachieve ukiwa Saudi for that long. Plot 3. Yeah. Ukajengea your mom. Yes. Na ukaanza pia kujijengea nyumba. Yeah. Na ukafunza mtoto wako. Yeah. Congratulations. Asante sana. Asante, si kawaida, ni Mungu. Wewe ni wale wanaitwa mwanamke bomba. Asante sana. Ijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi, lakini despite hizo up and downs, at least you can see some of the things that you wanted to achieve. Yeah. Na vile unasema, maybe utapata mnunuzi wa hapa, ukaweza kumalizia nyumba na uishi vizuri. Juu kama sasa hivi vile nimekuja huku, King'ori mimi si mtu nafaa kusaidiwa kusema ukweli. Nilijituma kutoka utotoni. Na sasa hata nikisema eti nahitaji msaada,
ni kitu itakuwa kwanza imenisukuma kwa moyo ama imenifinya zaidi juu. Siko hivi niko juu ya kupenda kwangu. Nilijituma, kila mtu anaona. Nilijituma lakini ndoto zangu zimekuwa zikiuliwa. Ambia wenye wako karibu Machakos wakuja waangalie hapa. Ndio uweze kusettle wewe pia. Hapa siwezi sema nitaishi hapa, nimesema siko hapa, si salama kwangu. Nasema uambie wakuje waone hapa. Maybe uniambie hivyo. Wakuje watazame hapa. Hapa ni Kaba. Ni place inaitwa Oasis. Maduka tu ziko hapa, zimeanza tu hapa kidogo, inaendelea kugrow. Na hizi ziko hapa tu ni ploti za watu, ni vile tu wajajenga ama wajauza. Hapa ndio nilikuwa nataka kuseto kwa upupi. But ndoto zangu ziliuliwa na sikukatwa mkono. Nikaenda kuanza kule Weta. So ukimalizia hiyo nyumba ya Weta utaishi vizuri wewe na kijana wako na wale wageni. Kwanza ilikuwa gift ya kijanangu juu amepitia mateso mengi. By the way nyumba si yangu. Bado mimi sijaanza maisha yangu. Ilikuwa gift ya mtoto wangu. Nilikuwa nataka nikikuja huku nimpatie kama gift, bahati nimerudi kama ile nyumba ijaisha. Itaisha Maureen. Na kitu kingine sijaguzia, wakati umetegemea watu, sijui kwa nini wanageuka na kuanza kuharibu vitu zako na kukupiga vita. Congratulations. Nyewe, salamu kidogo ulisahau. Nilisahau lakini nimeikubali. Congratulations. Asante sana. Umefanya mengi na umetupea picha tofauti ya Saudi. Sasa sijui kama siri ni kukaa huko miaka mingi. Siri sio kukaa miaka nyingi. Ni kukua tu mtu faithful. Na usikuwe mtu kama unajua kitu vile inafaa kufanywa. Usikuwe unapenda ile kukumbushwa ama unafaa ujitume kabla hiyo masaa haijafika. Juu mimi ni mtu unaweza niambia tukutane saa 2, hiyo saa 2 mimi ndio nakutafuta. Ukweli. Uende in order, kila kitu weke in order. Kwa hii maisha usitake kupembelezwa. Namba yangu ni 0713 66 5524. 0713 13 66 5524. Okay. Na umeregister kama nani? Maureen Mbadha. Asante sana Maureen. Tuko family, that's the story of Maureen Mbadha, the bittersweet of Saudi and the bittersweet resorts here in Kenya. What have you learned from her story? My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching. Until next time, kwaheri. This is Machakos County.